السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Katika mfululizo wa vipindi tutakuwa tukielezea namna ya kuswali kwa mgonjwa kwa sababu ya umuhimu wa sala. Sala ndio ibada ambayo peke yake lazima itekelezwe kila siku na inatekelezwa mara kadhaa au mara tano kwa siku. Ibada nyingine mathalan saum ya Ramadhani, Muislamu anafunga mara moja kwa mwaka katika mwezi wa Ramadhani. Zakat anatoa mara moja kwa mwaka. Hajj anakwenda mara moja kwa mwaka, lakini sala inatekelezwa kila siku mara tano. Sala ni ibada ambayo kila Muislamu anatakaniwa aitekeleze. Kuna ibada nyinginezo ambazo kuna watu ambao haiwapasi. Mathalan ibada ya haji, mtu kama hana uwezo haimpasi kutekeleza ibada ya haji. Ibada ya kutoa zaka pia ni mwenye uwezo, yule mtu ambaye hana uwezo haimpasi kutoa zakat. Hivyo hivyo mwenye kufunga, kama hawezi kufunga atalipa baadaye baada ya Ramadhani, au hawezi kabisa atalisha maskini na kadhalika. Lakini ibada ya sala, kila mmoja anatakaniwa asali, mdogo mkubwa, mzee, mgonjwa aliye na siha, mwanamume mwanamke na kadhalika. Bora tu masharti yote anatekeleza, inampasa yeye kuswali. Hata ikiwa ni mgonjwa, madamu akili zake ziko tamam, ataswali vile ambavyo inawezekana, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Imran ibn Husain radhiallahu anhu. Imran ibn Husain radhiallahu anhu alikuwa na ugonjwa wa bawasir, kwa Kiswahili pia inaitwa bawasir, kwa Kizungu inaitwa hemorrhage. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza kwa yeye ana ugonjwa wa bawasir. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atasali vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha, salli qa'iman, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuswali kwa kukaa, salli qa'iman, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kusimama, fa qa'idan, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuswali kwa kukaa, fa ala jam, au na'ima, kurewa nyingine, basi swali kwa ubavu. Kwa hivyo kuswali lazima utekeleze ibada ya sala. Namna ya kuswali ni vile ambavyo unaweza. Ukiwa unaweza kuswali kwa kusimama, basi ya kupasa kuswali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kwa kusimama, utaswali kwa kukaa, inakupasa kuswali kwa kukaa. Ikiwa huwezi hata kwa kukaa, utaswali kwa ubavu. Na silsila ya vipindi hivi inshallah tutaeleza moja baada ya chengine, na hiki kikiwa cha kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.